ambako polisi wa mji wa Nakuru wamemtia mbaroni mwanaume mmoja ambaye amedaiwa kuwashawishi watoto wa shule kujihusisha na ngono kwa kuonyesha picha za ngono. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa kamili. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 45 alifumaniwa na maafisa wa polisi nyumbani kwake eneo la Nakuru West alipokuwa akijitayarisha kuelekea kazini. Thomas Musabili anadaiwa kutumia mbinu za kila aina zikiwemo picha za ngono kuwalaghai watoto wa hadi umri wa miaka 12 kushiriki mapenzi naye. Na iko mpaka watoto wa class 4. Sasa sijui kama huyo mtoto wangu pia tayari anaweza kuwa labda aliambukizwa, na ndio maana unaona nikilia kwa uchungu kwa sababu nimejikakamua na yeye kabisa. Nimepitia mambo mazito sana na yeye. Sasa unakuta mwanaume mwingine anakuja kuwa take advantage na hao watoto. Mtoto huyu anaishi na ulemavu wa akili. Anaelezea uhayawani wa jinsi aliwahi kushawishiwa kushiriki mapenzi na watu wasiowafahamu. Hao wanaume wanakujanga kochi hapa TV zingine, na hao wanaume hawakuanga wananipatianga dope yake. Most of the time napata kama watoto iko hapo. Wakati jaribu kuingia napata kama kuna shuji kama wananiona, alafu wana switch off. Lakini watoto wanakuaga hapo. Kitendawili ambacho sasa kimewaacha wazazi katika eneo hili na maswali chungu nzima. Ameniambia hata kuna watoto wa Moi Primary, wa Secondary huwa naona hapo, na huyu mtoto sasa naona akili yake imebadilika kabisa. Lakini kulingana na Msabili, hayo ni madai tu yaliyotokana na mzozo baina ya watoto hao. Ndio Wahindi walikuwa wamenipea ma chocolate. Nikachukua hizo chocolate nikapea mtoto mwingine mwingine kwa sababu nikamwambia muende mfanye nini? Mgawane. Sasa kumbe hao walifika njiani wakakosana. After hapo ndio nikaanza kusikia. Ndio maneno ikatokea. Ikatokea. First of all, we want to establish exactly the authenticity of this complaint. And the ones we get evidence enough to take this person, we are going to arraign him before court. Hii inadaiwa kuwa mara ya pili mwanaume huyu anakamatwa na madai ya aina hii. Cecilia Wakesho, KTN Leo, Nairobi.